Kwa majina naitwa Jacqueline Mpunjo, natokea shirika la michezo Sport Development Aid, lakini kwa ushirikiano na kampuni ya Karimjee Foundation tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa kuwasomesha vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu na wenye ulemavu wakienda katika chuo cha VETA kusoma fani tofauti tofauti. Napenda kuwashukuru walimu na viongozi wa chuo cha VETA kwa kuweza kuwapatia fursa vijana hawa ili waweze kufanikisha ndoto zao. Na kwa mfano ni kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa tuna vijana takribani 38 ambao tayari wamepata huduma hii. Na kwa mfano hapa ninazo picha ambazo tayari vijana wetu wameweza kutengeneza na ni wenye ulemavu, lakini katika hali ya kawaida ilionekana kwamba wao hawezi kitu. Lakini pia tunaye dada hapa ana ulemavu wa kuongea, lakini ameweza kutengeneza, ni fundi, ana uwezo wa kutengeneza sabuni, mafuta. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani vijana wetu wakiwezeshwa wanaweza. Naomba niwashukuru viongozi wa chuo cha VETA kwa kuweza kuwaamini vijana hawa na kuwapa nafasi tofauti tofauti ili waweze kushiriki katika kazi mbalimbali za kukuza uchumi binafsi, lakini kwa taifa letu kwa ujumla. Kufanya kazi nzuri sana katika maabara na product zao umeziona pia, na umeona bidhaa mbalimbali ambazo wameweza kutengeneza, lakini pia hata ujenzi, ufundi chuma inategemea na uhitaji wake. Kwa hiyo makundi maalum yasiachwe. Wito wangu kwa wazazi na Watanzania wengine ambao wanaweza kufanya kama SDL wanavyofanya, kufadhili wanafunzi kupata mafunzo ya ufundi stadi ili waweze kujikimu na kuweza kujiajiri. Kwa hiyo wazazi walete vijana VETA, tunaweza kuwapatia ujuzi. Hata kama ana uhitaji maalum, sisi tunaweza kumtengenezea kozi ambayo anaweza kusoma na akaweza kujiajiri au kuajiri wengine. Jina naitwa Rukia Bashiru, ni mwanafunzi wa VETA Mtwara, mwaka wa pili, nasomea upishi. Niko hapo kwa ujuzi wa wazazi kwamba wasiwatenge watoto ambao ni walemavu, kwa wasiosikia, wasiotembea. VETA inapokea wanafunzi wote, yani wote, kwamba wasiosikia, wasiotembea, wote wanapewa mafunzo, wanafanya mafunzo kwa mikono na wanaweza kujiajiri.